Emu amka wewe. Amka! Hivyo ni mwanamume design gani? Mkiwa nimekaa hapa mdoto liko macho unalala. Hivyo unapata faida gani? Mke wangu. Unajua kazi ninayoifanya. Kazi yangu kubwa ni kuuza samaki wa bichi. 11 alfajiri natakiwa nielekee feri nikawahi kuchukua samaki. Mwenzangu nakwambia basi kitandani pale panda ulale. Unaanza kuniambia wewe kitanda kina bana. Kitanda kipo kama jeneza. Kitanda kipo kama mwandani. Yote kwa sababu una mimba. Basi nikasema unataka nifanyeje? Unasema wewe ukae kwenye sofa. Tunakaa kwenye sofa na sinzia. Unaniambia kwa nini nasinzia jamani? Mbona hiyo mimba ina kilanga? Mimi nimekukosea nini labda pengine? Kupata ujauzito wewe mimi nakosa amani, nakosa kulala jamani. Mimi shida yangu nini? Yote uliongea hayo, mimi naona kama umepiga kelele tu. Ila hiyo kauli ya kuongea misamaki mibichi, mimi maana inaitwa kichefuchefu. Yaani hapo ndipo najisikia kutapika. Sasa cha kufanya? Mama tu kanitafutie mbichi. Sasa jamani, nimekwambia kazi yangu nauza samaki wa bichi. Nimesema kwamba ninataka nilale mapema ili niwahi kwenda kwa wife. Neno hilo ndo limekupelekea wewe kujisikia kichefuchefu mpaka utake maembe mabichi saizi saa ngapi usiku huu? Unataka maembe mabichi na yatolea wapi? Genge gani liko wazi saizi? Hivi kwa nini navongea na wewe kistaarabu bado unaniona mimi? Yaani si unanichukuliaje jamani, wanaume? Yaani nyinyi ndio mnatujazisha hii mitumbo. Alafu tunaambia majukumu yenu mnashindwa. Mimi hapa ninachotaka ni embe siangalii saa ngapi. Nataka embe na misamaki umetaja mwenyewe. Nikutapikie. Nitatapika humu ndani mpaka aji. Mwanaisha mke wangu. Usifanye hivyo. Umepewa heshima ya ukungwi kwa sababu kuna vitu vingine unastahimili. Sasa unataka kutapika hapa au nitapikie mimi wapi na wapi jamani? Naenda kutafuta hiyo hiyo. Yaani huyu mtoto anayekuja ananiteza. Ngoja niongee naye kwanza kwa PC. Wewe mtoto kwa nini unanitesa baba yako? Nakosa amani, nakosa raha. Mtoto hapa. Sasa kuniharibia mwanangu saizi hapa. Pole. Nisikilize wewe mwanaume. Uko na kukwenda ni lazima urudi na embe. Usiporudi nayo, hapa ndani hapalaliki na wala hapanyuki. Ulali. Iwe binga, iwe mwalusembe, utajua wewe, lakini hapa rudi na embe. Ndio kazi ya kuoa ndengereko. Nasikia tu unataka kungumanga, nitafune, sawa. Si nimejikanyaga, mwana kulifaidi mwana kuligeti, nishalitafuta nimelipata. La huyo mtoto akiwa wa kiume. Jina lake anaitwa Chubi. Ora kwa mama Chubi anaitwa baba Chubi. Ovyo, mkwenda huko. Sio kwenda na wewe. Kuna wakati mwingine za silasila za mtia asila pia. Na nakuja kumuongezea mguu huyo nikirudi. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo ni wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo ni wao mtaani kwetu. Ili ufanikiwe mtihani wa maisha, ni lazima uwe na marks za kuvutia. Mtaani kwetu ni cheche cheli ya cheli. Kuna wakati hujaiba vile unaambiwa umeiba. Kuna wakati hujakula na hujui unakula wapi. Najaribu kujiuliza kwamba maisha yataisha lini. Jobless maisha yangu, na nami nipo siku itaisha. MC. Vipi tena? Hakuna cha vipi hapa. Yaani nilikuwa na kiu ya kulala kifuni mwako. Na ndio maana muda huu niko hapa. Mume wako yuko wapi kwani? Na kuna misukula kifuni kwangu. Si ana kifua yule. Nimelituma embe huko. Nafikiri sasa ana nafasi yake. Nafasi ipo kwako. Na harafu ndapongea na wewe. Sihitaji umtaje mume wangu.
usiku ina maana umemtuma embe. Sihitaji maswali. Nimtunde. Pipi. Mbona usiku wewe ulali? Mimi nataka mishikaki size. Ndio DJ nani? Piga goma la zuchu. Ani. Sitaki tarabu. Nakwambia hivi, nataka mishikaki sasa hivi. Ah, mke wangu. Unajua saa ngapi? Ah. Kio wangu kipenzi. Muda umeenda huu. Naangalia huku tulipo. Sawa, unataka mishikaki. Naenda kuipata wapi saizi? Eh? Huku tuko nyuma kabisa ya mji huku. Hamna pikipiki, hamna boda boda. Sasikia. Lala kipenzi changu eh. Kesho nitaenda kununulia nyama tena kilo. Ile anani hapa ya nundu ile haina mfupa. Unatafuna wewe na kuwekea na ndimu, kachumbari, chumvi kwa mbali, vini mdivi na kwa inalanduke na chachuka basi na kwa unatafuna vi... Yani unajisikia mdomo laha na mtoto atatulia tu, atarushausha miguu. Nasemaje? Sitaki taarabu, nataka mishikaki. Kwa hiyo umenuia hii? Haya haya. Eh? Nenda kanilete. Ah! Tafanyeje? Nani mnataka mwenyewe ya? Nenda nenda bwana. Kongwe. Uni usiku alafu utaniletea msala. Sitaki kupata msala. Nenda kwako. MC mpenzi wangu. Hayo ni maswali gani? Na mimi nilijua usiku na jamaa nikaja hapa kwako. Kipo nilichokifuata kwa muda huu. Sihitaji maswali mengi. Utakuwa unanichosha tu mimi na mtoto wangu. Unajua kuna wakati inabidi tutumie akili. Sawa. Darasa bila elimu ni sawa na kutafuta barafu katika eneo ambalo halina umeme. Sawa. Hivi unadhani mume wako akitukuta itakuwaje? Sitaki umsala unidondokee. Sawa. Tuachane hapa. Sitaki maswali yawe mengi. Nimetumia akili na ndio maana niko hapa. Alafu kingine, hayo maswali unaniuliza yananichosha bwana. Kwa sababu unayemuuliza sasa hivi sio kungu wala mwanaisha. Unayemuuliza ni mtoto. Hawezi kujibu hayo maswali. Em nipunguzie basi hayo maswali maswali yako. Unadhani mume wako akijua kwamba unamchiti? Na anayemchiti ni mimi. Uone kama itakuwa ni noma. Isitoshe. Sisi ni majirani unajua. Sitaki jumba bovu lindondokee. Huko nimetoka makelele na watu wako nipigia makelele. Nimehitaji faraja mpenzi wangu MC. Lakini kungwe. Hakuna charakini. Ila unamsha wadudu ujue. Hilo ndio lengo langu kuu kuamsha wadudu. Mtaani kwetu kugombana kawaida. Mtaani kwetu kiwa na buku na shiba. Mtaani kwetu madada poa kibao. Atuangari sula si kwetu msingi kalio. Kalio. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu. Shida yangu ilikuwa mama Shabani. Na ningekutana na mama Shabani ningeweza kumwambia kuwa na shida ya mbembichi. Kwa hiyo sasa sijajua wewe si baba yake Shabani, maana yake nagonga mlango unatoka wewe. Sasa si mjomba yake Shabani bado haijaribika kitu. Nimekwenda hapo gengeni kwake nakuta kumefungwa. Nikasema acha nigonge nyumbani kwake. Inawezekana akanisaidia kama embe anaweka ndani kwake akanigea embe moja la shilingi 100. Au kama hakuna umu niende gengeni pale na yeye anifungulie nipate embe moja tu niweze kumpelekea mke wangu tafadhali. Unahitaji embe? Bichi sana isiyo ya kuiva. Na 10,000 size. Unajua kuna siku moja nilikuwa nimekwenda pale kwa mama Shabani gengeni kwake hapo mbele. Akaniambia kwamba akopeshi. Na hata pale juu kaandika atukopeshi. Nikasema mimi nina 10,000 tu hii. Ndio hela yangu hii natakiwa nimwachie mke wangu kesho asubuhi. Mimi mwenyewe nafanya kazi ya kuuza samaki wa bichi na nini au sio bwana. Kwa hiyo nije ninunue embe huku nimekuja na pesa. Nikimwambia nikopeshe anaweza kukosa kunipa na usiku mpaka mtu namgongea. Kwa hiyo bora anipe embe moja bichi ya shilingi 100. Sikiliza dogo. Usiniletee mapicha picha. Yaani wewe ndio unaonekana fika nikiwa sipo unakuja hapa kwangu una relax na mke wangu.
Aje? Aje? Na relax vipi mzee? Mimi mke wako sitembei naye wala sina urafiki wote na mke wako. Nina shida bro. Yaani na mke wangu mimi mjamzito. Sasa anapenda maembe mabichi. Nimekuja kwako nakwambia. Na sio mke wangu. Hata mke wako ipo siku atakuja kupata ujauzito. Alafu wakati huo atakuwa hizo kufanya kazi za gengeni. Atakuwa anatamani maembe mabichi. Atakuwa anatoka na kwenda kutafuta maembe mabichi usiku wa manane. Hata wewe utatoka utaenda kutafuta maembe mabichi. Mitihani ya wanawake wenye ujauzito babangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Iko hivi. Kawaida kwenye maisha siku zote ndoa inaume. Mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao atuangalie. Asante. Asante mpeti nam. Sawa. Acha nifanye hivyo. Alafu rudi kwa mumeo. Nitashukuru sana. Nahitaji tiba yako kwa muda. Mbona nasikia mlango unagongwa? Nafikiri huenda akawa ni mumeo huyo. Amesharudi sasa. Inabidi uende nyumbani kwako. Mume wangu? Mume wangu nimemwagiza kwamba Shabani hawezi kurudi sasa hivi na hana sababu yote ya kurudi kwa sasa. Mimi nasikia kama sauti ya kike. Nimekwambia acha nikatazame. Mimi nampenda mmoja tu. Na mmoja mwenye ndio wewe kungwi. Yaani ukitaja hilo jina tu nanifresha. Yaani napenzi. Nakupenda. Wewe. Vipi? Nimekumisi, nataka joto lako. Kwa nini mako iko wapi? Nimemtuma kanifuatie mishikaki. Sasa wewe uone kama itakuwa ni cheche cheli ya cheli. Na uone usiku sasa. Hata mtoto kakumisi. Mara anacheza huku, mara huku. Anaulizia babake. Sawa nimekuelewa. Ila naomba nikutafute kesho. Unalipata joto langu? Amini mama. Kesho nakutafuta na utalipata joto langu. Sawa. Jirani. Vipi wana? Shebelesha mko. Mpaka saa hizi usiku huu hujalala umekaa mlangoni vipi mwenzangu? Unafanya mazoezi ya security? Jirani, unafahamu kabisa umeme wetu wa Tanesco. Sometimes tunazima. Kodi kwa nje na kurefreshia. Eh mjomba. Ah, sawa. Mwenzako mimi nina changamoto. Changamoto yenyewe mke wangu si unajua mjamzito? Sasa mimba yake nampelekesha. Inampelekesha kule kweli. Ameniamsha ananiambia uni nataka embe mbichi. Akanielekeza nenda kwa Mashabani. Nilipokwenda kwa Mashabani nimeambulia ngumi, tena ngumi ya taya. Taya kwa wapi? Hii au iko wapi taya? Ah hapa eh, maumivu yako yameanzia hapa. Nimepigwa ngumi moja na Bashabani nikasema jamani leo nitakufa. Yote kwa sababu ya nataka mke wangu asihuzunike. Sasa nimekwenda nimekosa embe, nimerudi mimi tu kama mimi. Najaribu kujiuliza, nitaongea naye nini huyu mpaka anielewe mimi? Alafu kuna swali nataka nikuulize. Ukiachana na kwa Mama Shabani, unajua genge liko sehemu gani nyingine? Maana yake mwanangu nataka unisaidie akia Mungu. Mwenzako sijui tenda kumjibu nini huyo mwanamke nikirudi huko ndani. Kwa katika akili yako timamu unafikiria usiku unapata wapi genge? Na mkeo alikuwepo sana hapa. Tena ameng'aka kuli kweli mjomba. Ameng'aka povu limemtoka. Amesema amekutuma kwenda kuchukua embe. Lakini umepoteza muda. Hujaenda na muda kama ng'ombe mjomba. Amesema anakufuata huko huko. Unasemaje? Amekufuata huko huko. Yaani amenipata hapo ukamwachia, au sio? Nakuuliza mwanangu Sela, yaani unamwachia mke wangu kunipata mimi huko? Haujui kama mke wangu mimi ni mjamzito. Haya, hamande, kakutana na masi Sela wauni. Watafanya nini? Kwetu, kwetu, kwetu. Eti wanatakana. Da. Ni kweli. Nimeingia mpaka ndani, nimefanya research, lakini nimegundua mke wangu hayupo. Ulichokizungumza ni kweli bro. Lakini nimeona mlango wangu uko wazi, nikaamua kufunga. Nimefunga lengo na mazumuni nikamtafute mke wangu. Masela sio watu wazuri. Masela watasa hivi. Sio watu wazuri. Mtaa wetu mtaa wenye laana huu.
Mtaa huu nimekwambia mlokole anaenda kutongozwa, hataki anabakwa. Itakuwa mke wangu mimi mwenye ujauzito. Sasa ndio umefunga mlango, lakini unaondokaje na funguo? Kama akirudi unafikiri itakuwaje? Ni bora uniachie funguo, hata kama akirudi mimi namkabidhi na ingia ndani na lala. Mimi siondoka na funguo kwa sababu mtaa wetu mtaji au. Ukiacha mlango wazi, watu wanaanua. Na mule mimi nina deki tu. Mimi vizuri mimi mpaka sasa hivi natumia CD mwenzio unaponiona. Wewe analog. Ushanisoma. Sasa deki yangu akichukua hivi, michezo bongo movie mimi nitakuwa siangalii. Ndio maana nafunga mlango naenda kumtafuta mke wangu. Umeelewa sijui? Sawa, nimekuelewa. Lakini inatakuwa uniachie kwa sababu hata kama akirudi sasa hivi hapa, sawa. Uone kama utamtesa na mlango umefungwa. Tazama hali yake ambayo jinsi alivyo. Sawa. Ni mjamzito, kuna baridi, kuna mbu. Hata kija kutoka mtoto, atakuwa ni kibaumbao mwili mdogo, saundi ya bufa, mjomba. Na kama atapigwa na mbu wengi sana, mtoto akitoka anamuita malaria. Jina trending. Jina linakuwa superstar kabla hata mtoto kuzaliwa. Namuita malaria. Unielewa? Lakini sio swala. Shika hii. Shika funguo. Na kuomba ndugu yangu usitoke basi eneo hili. Wewe kama msubirie hapa shemeji yako, mimi nakwenda kumtafuta. Kama tutakosana njia, amewahi kurudi yeye, mkabidhi funguo. Kama tutarudi wote, nitakuja hata kama utakuwa umepitwa na usingizi, basi dalia hapa hapa tusisumbwane kwenye kugonga mlango. Mimi nitachukua funguo, nitaingia chumbani na shemeji yako. Nampenda sana. Nampenda sana mimi Mwanaisha, haki ya Mungu. Mwanaisha kule ni mke nipende zaidi. Basi. Mwanaisha kile kumwambia. Anatokaje? Okay mwanangu. Let's go. Da. Ilikuwa bonge la msala. Kilikuwa chuo cha kike MC nimeingia hiki. Na mtu wa chapu muda huu yani. Wo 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 wo. Ni nani huyu aliyokuja mpenzi wangu? Wewe. Unachikachika nini? Huyu aliyekuwa anagonga mlango ni mume wako. Tena amekuulizia. Nilichomwambia mimi ni kwamba umemfuata huko huko kwenda kuchukua embe. Sasa basi, nilibidi aingie kwake na kufunga mlango. Akanikabidhi funguo kwa lengo la kwamba utakaporudi niweze kukabidhi funguo na uingie ndani. Funguo hii hapa. Hapo umecheza kama Pele. Ndio maana nakupenda. Sio Pele. Sema nimecheza kama Ronaldo. Mguu ndani mguu nje. Mama. Shika funguo. Nenda nyumbani kwako. Mbona unanifukuza? Lakini MC, tambua sio mimi. Ni mtoto wako ambaye anakuhitaji kwa sasa. Nalifahamu hilo. Kuna vitu kwa kibao mtaani kwetu, wajinga ndio ni wao mtaani kwetu. Kuna vitu kwa kibao mtaani kwetu, wajinga ndio ni wao mtaani kwetu. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu. Mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba. Mtaani kwetu madada poa kibao, atuangari sula si kwetu msingi kari hiyo.